tulisema hii team ndio itaunda serikali. Wengine wakakataa, wakatutusi. Sasa wale walitutusi, saa hii ndio wameingia ndani. Ndio sasa wanasema, brother this, juu ni ndugu yangu. Sasa sasa mnaona hiyo unafiki. Na sisi tunajua wamengojea tena. Wamengojea tena huyu jamaa wa rais, tena watafuta handshake ingine. Lakini, sisi tumewaonea 7D. Tumewaonea mbali sana.